Dunga mimba. Enda muambie amrudize. Na wewe utamwambia, utamwambia. Na usinichape mama. Usinichape. Usijaribu kunichapa wewe mama. Hata mimi najua kuchapana. Kwa nini usichapwe? Kwa nini usichapwe? Mama una adabu. Enda umletee dawa. Lakini zako ziko wapi? Enda umletee dawa kwa timu yako. Unywe. Umletee ile dawa zako ziko wapi? Ile alinyang'anywa hapa. Nakuuliza. Umletee dawa. Andi yake mchape atoe uchinga. Wageni wangu waingie director, wageni wangu waingie, waingie director wageni wangu. Ana wapi sasa Joy? Nani wageni wa Mama Kedi? Tena mnaleta msee kijana mwingine. Hiyo. Mimi sina wageni wanaingia huko. Waingia baada ya suitcase. Vitu kapo tunafanya. Tumekuja na bagi na bibi ya kijana wako. Salamu. Ndio huyo. Hawa wanakuja na mabaki hawa. Chukua. Naiona. Nimekurudishia mtana wako, bibi ya kijana wako. Umchukue peke yake kijana wako kwa sababu umemrudiza akiwa na mimba na akitoka kwetu wako kwa na mimba. Sio tuletee msiko. Na msiko amepepea kwako. Sisi hatuna uwezo, uwezo ni wako. Kile kijana wako alimuonea uzuri, wewe hujakiona lakini kijana amekiona. Uko na neno? Alikuwa amefukuza mtani. Ndio si ndio nashanga. Alikuwa amefukuza yeye. Na akaleta bagi. Ndio alifukuza na Stacy hivyo. Hata hivyo ndio Stacy alifukuza. Kwa hivyo amesoea. Anafukuza bibi mwenye alinua na pesa yake. Amesoea. Mwikali, unasema nini? Mimi cha kusema nasema siasi ile ya Mwikali tena niletewe tena nile mtoto wake. Mio na mimi nimekataa. Siezi na ziezi. Penye alimtoa kama hana mimba sasa amrutisha akiwa ipo. Lakini kama ako na mimba mimi sasa hata hiyo mzigo siezi taka tena. Uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Joshua, mimi kama vile mnaniona, jana madhe alitupa bag, tukafuatana na yeye, kufika kwa gate, akafunga gate, akarushia huyu anti yangu vitu, akatuambia hakuna mali tunaingia, akafunga gate, akaenda. Sasa mimi vile nimerudishwa hapa na anti yangu, jana nililala kwa anti yangu, hivyo vile nimerudi, tumerudisha tu hivyo na hizo vitu zake, tunaenda na yeye, jumi hakuna mali naenda. Ananifukuza aje akimkijana wako? Kwanza unanifukuza aje kijana wako akishanipea mimba? Simuongelesha mimba yake. Mimi niko ready na mimba yake hata akinyamazia na namuongelesha. Unanifunisha. Chao sana. Hapa ni wabia mimi napenda kutawachi. Okay. Mumekuja? Karibuni sana. Tumekaribia. Mumekuja kwa Don't Care. Sijali. Mwenye atakangi kujua. Hata sisi. Umesikia vile msichana wenu amesema? Umesikia? Umesikia na masikio mbili? Amesema mulinifuata nikafunga gate. Hivo tu. Hivo tu nilimuletea bag. Na nikamwambia kwangu akanyangi. Kwangu alilala? Akulala kwako. Na kuuliza hivo. Ni sawa tu ni kuongea. Kwangu alilala. Ama niliwafungia inje? Niliwafungia inje. Niliwafungia inje? Hivo amesema, na hivo wewe umesema, hii kitu mmeniletea, mnarudi nayo. Haijalishi, wacha ikae tu hapa, lakini mnaondoka nayo. Hii, nimewaambia mtajua mimi ni Mama Kelly, wa 2024. Hii, vile tu mmeingia nayo, ndio mnarudi nayo. Kwangu hivi, akanyangi. Naye vile tumekuja naye, hatuwezi rudi naye. Sikia nikwambie. Wewe ni nani mama? Sikia nikuulize. Kijana yako atakuwa akiharibu watoto wa watu, alafu wewe unachukua mtoto unarudishia mwenyewe, kijana yako anapaki kwako. Kwani wewe ni nani? Sikia nikwambie na mimi. Kwani nakuuliza wewe ni nani? Na sasa
Sindiyo utajua mimi ni nani? Na mimi utanijua. Sababu kama utamweka kwangu na lazima. Na mimi utanijua. Na utamweka na nguvu. Kama ulimuchukua, ulimuchukua. Wewe ndiye ulimuchukua. Uperege kijana wako, aende aponde mali, alafu umweke kwa njia huku kwenu. Atusalie, tukulele, uende kwa mama mwingine, uwalivia mwingine. Kwani wewe mama? Kijana wako ndiye amekuwa chokoo tu. Ya kuika wika. Ya kuika wika. Na mamake ndio mwenye kumutafutia wasichana watu wa alibu. Lakini sio huyu. Umemaliza kuongea nikujibu. Ujue sio huyu. Na kuuliza umemjaribu kuongea nikunjibu na mimi. Mm-hmm. Umeniambia ataenda. Ataenda. Ataenda wapi? Ataenda kwangu. Mm-hmm. Na hapo nayo hapo ndio kwangu. Ni kwa? Nimekuambia hivi mimi ndio nawafukusanga mimi. Na mimi ndio mama ule na ule kichwa ngumu ule ndo ndikea wakiolewa kama naona ni bag na anaenda. Hebu uliza manjirani. Utafukuza wangapi? Hapo kwangu enda uliza manjirani hapo waulize mimi ni nani. Utaolewa na huyo kijana wako. Usitake kujua. Wewe utaolewa na huyo kijana wako? Nimekuambia enda uulize. Enda uulize hiyo area. Utakuwa bibi yako. Kwa hivyo unaonekana ni bibi yako. Unaanza kuwa wewe kijana wako ni bibi yako. Wewe ni bibi ya kijana wako. Ndio uko na wivu. Mama unaota mjana. Una wivu. Kweli. Unaota mjana. Kwa sababu kijana wako uwezi mkusia kijana bibi kila saa. Yesa. Niko na naweza ongea hata kama mimi si upande hiyo. Ongea. Madhe, nakumbuka kuna wakati nilikuwa naona huyu mama. Na uchunge unaongelesha nani? Atupigania. Sikiza nionge niulize kitu. Kuna wakati nilikuwa naona huyo akipigania Mwikani sana. Akitaka Mwikani sana. Madhe, naweza uliza swali mbele ya watu. Mwikani amefika wapi penye amekukosea? Pako unamwekea tena bag, unamfukuza. Unasikia? Hiyo ndio kitu inaweza kuambia. Steffi nasikia ulimfukuza kwa sababu. Yule ni kujibu. Ulimfukuza kwa sababu ati sijui alikuwa ananyima bwanake chakula, sijui anamfungia nje, sijui nini nini. Maneno katokezea hapo. Watu wanaweza elewa. Sasa huyu mwenyewe ulienda ushaguka mleta. Ukampatia keli. Unatudanganyanga tu sijui keli ya jamiti na yeye. Huyu msichana sio mtoto na sio mjinga. Anajua vizuri anatoka kwao bila mimba na mimba ni ya keli. Sasa ni nini makosa gani yeye unamfukuzia? Kwa sahi. Mimi familia yangu, tafadhali familia yangu si ya kutolewa nje hivi. Kwa hivyo ile mambo niliona na Steffi akanifanyia, hiyo usitake kujua. Mimi vile ile mambo nimeona na Mkali, usitake kujua na usiniulize swali. Wewe enda uulize kwako wewe. Tusai malaika babayenu, uende ulise. Sama lakini malaika. Mimi ya kwangu, sinjaribu kuniambia. Asante. Na unaona hivi niko? Mimi hakuna kitu munaweza nifanya. Hata mkuje mkiwa mmewaka hivi. Na nimewaambia hii. Mama ni mtu wa akili. Umesikia nimeuliza hili swali. Munakuja. Umesikia vile huyu mama amenijibu. Ameniambia sina haja kuuliza mafamilia yao. Usinjaribu. Ondoka na minguu ile nilikuambia uondoke nayo. Wewe mama, kanyanga nje. Wewe kazi yako ni kuoa bibi ukifukuza. Wewe usikue bibi ya Keli. Wewe chunga usitoke. Kuoa bibi ya Keli. Chunga usitoke. Na mtoa wewe ndio umeleta hapa. Chunga usinitoke. Ninakutoka na kwanga na uko na wewe. Utanitoka. Ninakuanga na uko na nini unaita unanihitaji? Nimekuambia chukua hii mzigo yako ni mzigo yako. Chukueni kwa mzazi for once. Joshua, kwa mara moja tu kwa mzazi. Hebu nikuulize. Hawa na hawa kimekuranga. Ni nani wameleta ni nani wameleta mizigo? Sasa hawa ni nini wananishughulia? Sasa hawa ndio wanaongea ama ni nyinyi? Mimi hata nitakunulia soda. Kuna soda kwa bili yangu Joshua. Umefanya vizuri kutuonyesha mama kimramba. Amekuwa akijifanya ni bingwa sana. Mimi namshinda. Leo kimekuranga na utashanga. Wacha nikuambie. Soda yako kanunulie wa kwenu. Nanunulia Joshua si wewe. Kama mimi mama Keli mimi. Wewe si Joshua. Naweza tapika nitapike nyongo. Si Joshua. Hata wenda kumjia sana nikukuita nani. Si wewe nani. Na si wewe ndio umesema. Si wewe ndio unasema unanunulia soda unaninunulia soda ya kupeleka wapi. Joshua. Mimi naweza itapika nitapike. Na kuli na kuambia naweza itapika. Nitapike mpaka nitoe ma. Hiyo pesa ya kununulia soda sasa sinipelekea machokora. Ndio makelele kelele. Andi sikiza. Andi wa Mwikali. Wacha nikuambie watoto wa watu na wewe hivyo. Wacha nikuambie kitu. Nasikia. Kama
mko na jela yenu ya miti. Mtanipeleka. Na kuambia kama mko na jela yenu ume we. Wacha nikuambie. Nyamaza nikuambie maneno. Edo mwina jela yenu ya mete. Eh. Ni mundu au mundi. Kwa baba hiki nikitende u. Nenda ulavi ate hii. Kwa baba hiki nikitende. Ni wa maneno dhuki ya siana. Ni na maneno. Na maneno mundi. Eh, ni wa kwa tabu. Chao, kwa kwa tabu sia. Yeah. Sasa we manayo ti mundu wa utume wa takamisi. Eh. Kalaga tu ika mundu wake chapa. Kalaga sio kala wa vena sio kea. Ni wa biu ya. Ah. Nenda kutabia ndani wa kama kita ndani cha mwana u. Yo ni wana wani yaja na wa munjo. No mana no. Wani fala. No manya no. Ata kujua. Yeah. Na kwa ngambo la manya no. We mana na li jina ya imani. Eli kumo no. Kibadi paka sikie. Na kwa ngambo tabia. Eh. Heka ngambo tabia nde. Nye. No mbene. Nita wanya keli. Na kwa nita wanya. Nita wanya keli. Na kwa nita wanya keli. Na kwa nita wa. Na nikeza. Na nikeza. Nikeza mana ninye nya keli. Wanwe ni Mungu. Kundete isanduku pa. Wee nambia. Kibetike. Isanduku liwe za ninye inasuku miyo. Isanduku liya wee nambia. Uliniona njana wewe. Isanduku liya wee nambia. Kama hii sanduku mimi ndiyo nilichukua na mkono yangu nikaletea huyu msichana wenu. Todumi. Na mmetokana nayo kwenye mmetokana nayo mmeletea hapa. Na hiyo ni boni utumwa. Mtajua mama Kelly ndio kusema. Yumi sie. Ndio hiyo wote ni wakamba wote. Mkama na ngani? Mkama na. Eh toma leo. Mkama na baada ya ndio kale. Saki kwa nyumba. Kimeenda mrogane. Ndio wote ni wakamba. Endeni mrogane. Joshua. Mali imefikia. Nyamazeni. Andi. Mali imefikia. Kama sisi ambao tumekomaa akili. Tumeona huyu mama ni mtu wa kusumbua wasichana wa watu. Yeye kwenye kiko. Wewe nilikwambia nitakuweka machoini kwanza wewe. Machoini yangu. Nilikwambia nitakuongezea macho ikue 10 wewe. Ngoja useme kile utafanya. Usikae kusema mama ya mama wewe. Sawa. Sawa. Lakini huyu mama sababu ni mtu wa kuchezea watoto wa watu. Nitakuweka macho 10 mzee. Kiko mambo ni mawili. Two options. Yaacha kwa moja. Mambo ni mawili. Eh. Mimi ajukue yeye mwenyewe aoneke kwa keli ama ajukue makungu wake aoneke kwa keli. Watoto wa watu awachane nao. Dunia hii ya 2024 tukiwa hapa. Mimi nimeondoka usiniite tena. Mambo mangapi? Matatu. Mambo ya kwanza, ajukue yeye mwenyewe aoneke kwa keli. Mambo ya pili, kama atosheki yeye mwenyewe apeane makungu wake. Kama atosheki yeye, awachane na watoto wa watu kuoleka. Hiyo story ya kuoleka na kuolewa iishi hapa, iishi hapa. Mzee, acha nikuambie. Mzee, acha nikujibu kitu. Mama, acha nikuanjie. Acha nikuambie wewe hivyo umesema. Unaanza kuzinda ukiitaita watu mzee mzee. Mzee. Huyu ni mtu ambao sio ajimu kali. Eh. Unasikia? Anaangalia nini? Huyu ni mzee anakuja kusikiza. Kuna heshima yako. Anakuja kusikiza. Eh. Na huwezi kumpindukia. Kumpindukia ni wewe. Eh. Wewe. Uyu mtoto amezaliwa bila umezaa wako kama mama yake alimbeba miezi 9 na akamzaa na wako akampea kama miezi 9 huko mzaa. Kwani wako unisumbua? Uyu aende kwambia utanisumbua. Uyu aende kwa uyu nakwambia unanisumbua. Leo aende kwangu nakwambia utanisumbua. Hata ufanye nini hata ufanye nini utasumbua watoto. Hata ufanye nini nakwambia uyu aende kwangu. Sasa uyu utajua ujui. Lakini aende kwangu. Nakwambia aende kwangu. Kwangu akanyangi. Acha kunisumbua. Akanyangi kwangu. Wacha kunisumbua. Aende ambie kijana. Nakwambia kwangu akanyangi amemutu. Dunga mimba. Eh, enda muambie amrudize. Na wewe utamwambia, utamwambia. Na usinichape mama. Usinichape. Usijaribu kunichapa wewe mama. Hata mimi najua kukuchapa. Kwa nini usichapwe? We, kwa nini usichapwe? Mama una adabu. Enda kumletea dawa. Lakini zako ziko wapi? Enda kumletea dawa kwa timu yako. Unywe. Mletea ile dawa zako ziko nyuma. Ile alinyang'anywa hapa. Nakuuliza. Mletea dawa. Andi yake mchape atoe ujinga. Atoe ujinga. Siko nyuma yako. Atoe ujinga. Utolee ujinga. Niambia hivi mama. Niambie. Tumekutana. Unaonanga hapa tukiongea. Tukisikizana. Umekusa mbogo. Huyu alani, huyu alani kwangu. Huyu alani kwangu. Huyu alani kwangu. Usinishike. Na kwani unataka msichana yangu? Unataka msichana, unataka kwako kwa sababu ni mwana. Nakuuliza unataka msichana yako kwa sababu. Nimekuchukua wewe ulienda kutongoza. Wewe ndio ulikuja kutongoza.
Mimi mama unanichapa wewe. Unanichukulia hivi kasi ya hii. Unakuja kunichapa. Kwani usiona yeye unapeanaga na lazima? Ndio hizi. Unapeanaga na lazima. Wewe unimkujia. Unapeanaga na lazima. Wewe ndio unakuwa na lazima nyinyi. Nakwambia utamtaka upende usipende. Oh changu vu. Changu vu. Changu vu. Kwangu. Changu vu. Nakwambia utamtaka mama. Utamtaka. Hata siwezi ona sitaki sura kwangu. Nakwambia utamtaka upende. Huyu. Huyu sio kwangu. Huyu sio wale walifungia. Nisikilaza akamwambia ndakurudisha huko huko. Na hapo na mimi bwana. Kwa nani mnyambo wewe mwao kawaita lai. Mimi huyu kwangu aendi. Si ndio huyu? Ndio huyu. Chukua hii. Unaona huyu mama anajifanya mjeuri. Tafuta nini watu wa social media, watu wa media waje huyu mama. Wafanye nini? Mtanya anapatia MC anajiita mkija nake MC ati anapatia watu mimba huko. Sumwanike. Sumwanike. Kijana huyo wako unachukulia wasichana wa watu kwa sababu ni MC he. Hakuna mahali anaweza pelekwa. Yeye ndio mwenye dunia anaharibu msichana wa watu. Unachukua msichana unarusia wasasi wako. Kwa sababu wewe ni msichana wako yako na pesa. Ana kitu. Kwangu sitaki mtu akona tabia. Ana kitu akona tabia. Wewe mimi sitaki mtu akona tabia. Wakati alimchukua alimpata. Wakati ngoja. Kaivi man. Ulienda ukalala upande ule. Kijana wako akalala katikati. Huyo msichana akalala mso hii. Usikia kama kijana yako wako kitu atafanya. Kwa hivyo, najibu swali, waje kuniambia kwa hivyo. Hiyo sababu. Najibu swali. Nakwambia hiyo sasa kujua. Ndio wewe ndio sababu ulimtuma kuja kijana yako ana nguvu ya kusalisha. Nakuuliza, kwa hivyo ndio ulimtuma kuja kunikaba hapa kwa sababu asaliwe. Tuone mtoto ni wa nani mama? Atasaliwa kwenu. Atasaliwa kwetu. Si kwangu, sio kwetu. Sio kwetu. Mama, sio kweli. Ngoja ngoja swali ni moja. Ukiendea Mwikali alikuwa na mimba. Alikuwa na mimba. Hiyo ndio swali. Ukiendea Mwikali alikuwa na mimba. Tujibu kama alikuwa na. Joshua. Swali ni moja tu. Ukiendea Mwikali alikuwa na mimba. Awe alikuwa nayo au hakukua nayo, sitaki kujua. Aya. Si nimesema. Utanifanya nini? Tulia. Nimekuambia kama mko na jela ya miti, munipeleke. Aya. Kama mko na jela ya miti munipeleke. Sijali. Sikiza. Na muende na msichana wako. Sikiza. Ingekuwa ni mkusha. Unanitokesha aki. Ingekuwa ni kusha nafanywa hivyo ungefanya nini? Ungefanya. Sitaki kujua. Ingekuwa ni kush. Mimi sitaki kujua. Hata kama ni kushi nilimemwambia ukienda kwa wenyewe uende ukue na tabia mbaya. Fanyiwa vile utafanyiwa. Na hakuna siku complain hivi nishaletewa. Walio hapa na tabia mbaya. Mimi nawezaje kuwa na msichana ananiletea analeta. Analeta wanaume kwa nyumba. Ya mother in law. Kwani hiyo ni madharau ya aina gani? Hiyo ni madharau ya aina gani? Licha ile ulipiga. Wanakuja wanakuja kunini? Wanakuja hapa studio anakuja kunichapia hapa. Ni vile amelewa. Fili amelewa nilikuwa na sikokuwa na shughuli na picha mimi wewe ndio umelea baya lakini kwangu niletee mgeni wangu niletee mgeni wangu kwangu akai mama kile anaona kina kulamba vibaya mimi si ule mtu ajalingi ni mimi tulia ni tu hapo hii familia tutaka kusikiza kama mama umesema nini umesema vialeta bagi ane na hiyo bagi ane na bagi sisi hataki bagi alichukua msichana bagi na amrudishe kwake na bagi anatuletea tufanye nini na yeye mwenyewe ndiye alimkuta si kijana kwangu amuingii utaingia mtamjua mjui waje hivi wanasema jela hata waje hivi mnasema waje hivi wanasema jela ya miti waje hivi mnasema waje hivi mnasema waje hivi hata mwingine anaingia nani tena mwingine anaingia sio ni mboma yangu sio ni mboma yangu mimi ndio kusema mwenye ataingia mtapambana na yeye kwa wawili basi hiyo sijali tatu au watatu endeni mkunywa hizo ndawa zenu mama kenu kuna mapepo ya kuonesha watoto wa watu na ukutupa mama anataka kulala na kijana yake na adi ni kijana yake anataka aolewe na kijana yake na asiye ujungu kijana yake
Kwanza kijana akiongea. Aya. Ongoa. Director. Kati ya video mgeni wangu akiingia. Kido safi. Leo ni kumoto wake. Hiyo yote ni jamba wanaongea hapa. Leo ni kumoto makedi. Kuna waka. Sitaki kujua.